Ni mshindi wa medali ya fedha katika mashindano ya chipukizi ya mwaka 2008. Katika mbio za kuruka viunzi na maji, Benjamin Kiplagat amepatikana akiwa amefariki ndani ya gari katika eneo la Kimumu kwenye barabara ya Iten Eldoret. Mwili wa mwanariadha huyo ulipatikana mapema leo, huku kamanda mkuu wa polisi wa eneo hilo akieleza kuwa uchunguzi utafanywa ili kubaini wazi ni kipi kilichomuua mwanariadha huyo ambaye amewakilisha Uganda kwenye mashindano tofauti ya riadha. Tukia